Shukran Nimrod, tunazamia swala zima kuhusiana na mdahalo wetu leo. Swala zima la zimwi la ufisadi kutoka gatuzi hili la Samburu. Ni swala ambalo limekuwa likichachawiza wadau mbalimbali katika asasi za serikali, hata ikiwemo idara husika ambayo imetwikwa jukumu la kabili ufisadi, kila siku wakijikuna vichwa wakitafakari ni jinsi gani wataweza kuangamiza swala hili ambalo linawatatiza wa Kenya. Na ikumbuke kwamba katika hatamu ya rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukiri kwamba kila siku kama serikali wanapoteza takriban kima cha shilingi bilioni 2. Tunasema na wenyeji hapa, sababu zipi ya suwa ambazo zinachangia kushamiri kwa ufisadi nchini? Ile kitu inachangia ufisadi ni kuanzia juu hadi hapa chini, kwa sababu ya kwamba kwa nini basi inapochukuliwa ama inapopotea ni hapa ndio wao wanakuja kulalamika, ni pale moja wanakuja kulalamika. Ingestahili ya kwamba huko juu waanze kuangalia editors ni pesa ngapi tumewapatia kaunti fulani na hizo pesa zimetumika kwa njia fulani. Mimi ninaweza kusema ya kwamba ufisadi inaanzia kuanzia chini hadi juu. Kwa hivyo ninastahili sasa serikali kuu iendelee na jambo hilo. Asante, tunasema na mkazi mwingine. Mtu ambaye ninasema ya kwamba inachangia sana, kuna idara ambayo ni ya kiserikali ambayo ilikuwa inakusudiwa ili ikabiliane na hiyo kitu ya ufisadi ama hiyo jambo la ufisadi, lakini simesembea sana, kwa sababu tunaona ya kwamba utafiti ambao inafanyika wa Kenya wanapoteza pesa mingi sana. Hasa tukiangalia hata viongozi ambao wanachaguliwa, tunakuta ya kwamba wanyamechaguliwa hakuwa na kitu, na tunajua ya kwamba at the end of the 5th term tunakuta ya kwamba mchara ambaye anasapata pesa anasapata ni 30 million, lakini tunakuta ya kwamba katika hii hali katikati ya hiyo nini anapata asset ya zaidi ya bilioni 1. Tunashangaa kwa wamepata aje. So tunaona ya kwamba kitu ambayo inachangia sana ni ile pupa ya watu kutaka kujitajirisha kwa pesa ambaye hawajachokea. Kitu ya pili, tunaona ya kwamba serikali inastahili kuinua watu mishahara, kwa sababu kuna wafanyikazi wengi ambao wa kiserikali ambao wanataka kupata pesa fulani kwa kujikiti mahitaji yao, sababu mshahara ambaye anapewa labda ni kidogo. So unakuta hata katika idara ya polisi unakuta kama traffic, unakuta ya kwamba lazima apate kitu ya kuletea watoto. So wanazamia katika hiyo hatari ama hiyo janga ya corruption kwa kutafuta pesa ingine ya ziada ya kujikimu. Jambo, asante. Tunasema na mama, wewe binafsi umewahi kumbana na ufisadi wakati unatafuta huduma zote za serikali? Unapoenda hospitali mtu anakuambia kuliko nikufanyie njia ikuwe rahisi, toa kitu kidogo. Hiyo toa kitu kidogo ndio imefanya Kenya ikawa chini na ufisadi ikakolea. Unapopata, unapoenda kwa maofisi unaambia unataka kazi, toa kitu kidogo. Kama Mkenya, taifa linapaswa kufanya nini kukomesha ufisadi? Mtu akishikwa, hatujaiona mtu amepelekwa na akafungwa, tuseme kama ni mkubwa ama governor, kwa sababu ya ufisadi amefungwa miaka 10, amefungwa miaka 20. Hiyo haijai tokea. Lakini kama ingeweza tokea kwa nchi yetu ya Kenya, tuone at least tunaanza kuona hivi watu wakifungwa, basi ufisadi itaenda ikipungua. Nimrod Tabu, ndizo kauli za wenyeji kutoka gatuzi hili la Samburu. Ukweli mchungu ni kwamba wenyeji wanaibua kauli komavo, kauli zushi sana. Wanataka wahasibu kujikumika kufuatilizia fedha ambazo zinatumwa katika serikali za magatuzi na kuweka wazi, na baada ya ripoti yao kuweka wazi wanapendekeza kwamba serikali iweze kuvunja kimya chake na kuwatia mbaroni mapapa wakuu wanahusika katika swala tata zogo la ufisadi na kuwatia mbaroni kuwafikisha kamani. Wengine pia wanakiri kwamba ufisadi upo, hata mtu anaposaka ajira inakuwa tatizo sana, kwani anaitishwa mlungula, na baadhi wakiibua hisia kinzani kwamba pana haja serikali kuongeza mishahara maafisa wa serikali wakiwemo maafisa wa polisi ili kuona kuwa zogo hili linaweza kudemazwa kabisa. Niruhusu nizame kwa sasa. Naam, asante sana. Bila shaka tumefikia kipindi cha lala salama. Nataka niwape wageni wangu nafikiri dakika moja unusu, naarifiwa nina dakika kama tano tu hivi. Dakika moja unusu tu za kauli za mwisho mwisho kuhusiana na zimwi hili. Bila shaka ni mada ambayo pengine tutaipa kipaumbele siku nyingine, lakini Daniel, pengine nianze na wewe. Kitu gani tofauti tufanye kama wananchi kuweza kukabiliana na ufisadi? Kwa kifupi tutafanya. Kwa kifupi naweza sema kwamba sisi kama wa Kenya kwamba tuanze kuangalia jinsi ya kuchagua viongozi, kwa sababu shida zote za ufisadi zinaashiria kwamba kuna upotevu wa uongozi. Wenye tunawachagua tuliwachagua kwa njia ya ufisadi. Sasa lazima pia tuangalie kwamba tuzingatie jinsi ya kuangalia maadili wakati tunapochagua viongozi wetu. Ya mwisho ni kwamba naona kwamba
kuna wengine si wa Kenya wote ni wabaya, wale ambapo ni wamefanya vizuri lazima tuwalimbikizie taadhima na heshima na ku appreciate kwamba wamekuwa wakitoa good role models katika society. Hizo zote ni kwamba we have a country, sisi ni wa Kenya. Na baadhi tuko na wimbo wetu ya taifa inasema kwamba sisi kama wa Kenya tuko na opportunity ya ku make nchi kuwa nchi better na nchi bora. Hivyo tu ndio nimependa kukamilisha kwamba all the best kwa Kenya wote, na tukue watu ambapo wanaongoza kwa maadili na tukue good example katika society. Asante sana Daniel Orogo, asante sana kwa ufafanuzi wako. Bwana Gitungo. La mwisho ningependa kusema kama nchi inafaa tuimarishe vitengo ama taasisi ambazo zinafaa kupigana na ufisadi, haswa tuzipe uhuru wa kifedha, na pia wale ambao wanapatiwa kazi katika taasisi zile wawe ni watu ambao waaminifu katika nchi, lakini si waaminifu kwa watu binafsi. La pili ningependa kusema sheria tunazo mingi, lakini bado hatujazitekeleza. Tutekeleze sheria ambazo tunazo, kwa sababu zingine zina jawabu la kumaliza ufisadi katika nchi hii. Na pia kuna sheria zingine ambazo pia tunafaa kuzitunga kama ile sheria ya kulinda wale ambao wanaripoti kesi za ufisadi. Tutengeneze zile sheria, tuwalinde wasije wakathulumiwa. La tatu pia kuna ufisadi si mara kwa mara si swala la kisheria vile, ni swala la maadili. Kwa hivyo hata sheria zetu tuzigeuze ziangalie shida hii kama shida ya kimaadili. Bwana Abraham atakumbuka ya kwamba mwaka ujao tulikuwa na kampeni ambayo ilikuwa ni ya kadi nyekundu, red card campaign, ya kuwasimamisha wale ambao wana kesi kotini ama wana maswala ya maadili wasipiganie nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Lakini sheria ikaja ikatuambia ya kwamba mtu anahatia wakati ambapo koti itathibitisha ya kwa kweli anahatia. Kwa hivyo hizi sheria zinafaa ziangaliwe ili maswala ya maadili liangaliwe kwa njia ambayo ni tofauti kidogo. La mwisho ni pia kuna ile commitment, political commitment. Wakati ambao sisi kama wananchi tumepatiwa fursa ya kuwachagua viongozi ambao watakuja kusimamia maswala hayo yote, tuchague wale watu ambao wana mapenzi ya kuja kuleta suluhisho kwa matatizo yetu. Matatizo yetu moja kubwa ikiwa ni swala hili la ufisadi. Asante sana. Juliana. Na mimi nasema mahali kuna kejeli kuna sifa. It's not all lost. Na ningependa niongelee tu sekunde moja moja. Kuna afisa wa polisi ambaye unaangalia ukikaa mahali unakuwa uko comfortable kwa vile anafanya mambo yake. Sijui jina lake la kwanza, lakini anaitwa Inspector Njoroge. Aliko naona wako kama yeye wajipatie moyo. Anafanya kazi yake vile inafaa, yuko pale Karibangi South. Anafuatilia vitu inavyofaa. Pili nitasema tusikuwa watu wa kuchukua tu tunapopatiwa kazi za kufanya service delivery. Tukue na watu wa kutoa. Ukitoka hapo umeenda kazini, kuwa mtu wa kutoa. Kuna jamaa ameandikwa juzi, amekuwa ameandikwa katika mitandao. Anaitwa Steve Awol, simjui, ningependa nimpongeze. Ametoka kule ametoka, alikuwa ameenda kutafuta nje ya nchi, amerudi. Ameanza kitu inaitwa CMG Records, anaongelewa sana. Amechukua vijana, anajitolea. Tukue wananchi wa kutoa, tutoe tujenge nchi yetu, si kuibia. Naweza sema hivyo na shukrani. Asante sana Juliana. Bwana Abraham so mwisho tafadhali. Asante sana Nimrod. Niko na wazo kama nne nivi nataka kuambia Wakenya. Kwanza ni kushikilia vile ndugu yangu Osora amesema, Oroko amesema kwamba lazima tusingatie uchaguzi ama kuchakua wale watu ambao wako na maadili mema na wako na uadilifu katika uongozi. Katiba yetu sura ya 6 inaangazia hiyo kabisa. Article 10 inasema kabisa yale mambo ambayo yanatakikana kwa ule uongozi, ule anataka uongozi katika ofisi za umma. Kwa hivyo Wakenya wazingatie hiyo ya kabisa. Ya pili ni kwamba viongozi wetu ambao wako katika nyadhifa mbalimbali, ofisi hizi za umma, agencies za serikali, wasingatie kitu inaitwa political will katika kupambana na ufisadi. Wasiwe kwamba waweke ile kuweka silaha katika vita ya ufisadi.
kuwe na ile kwamba tunafanya collaboration pamoja, tunasingatiana, tunakuja kwa pamoja, tujue ikiwa ni njia zipi ambazo zinatakana ili tuweze kushindana na ufisadi. EACC wakae kwa pamoja na DCI, DCI wakae pamoja na ODPP, mwisho inapopelekwa mahakama mambo ya ufisadi ichunguzwe vizuri kwa nia moja. Ya mwisho kwa kukamilisha tu, ya mwisho kabisa ni kwamba vyombo vya habari wasikome katika kuchunguza mambo ya ufisadi. Asante. Investigative journalists walete hizi mambo ikuje hapo, iwekwe kwa screens. Kwa kweli tunafaa kila Mkenya angalie na ajue kwamba ufisadi ina imekidhiri wapi. Na katika hiyo kikidhiri pia wafuatilie hizi kesi zimepelekwa mahakama, na waweze kwamba Wakenya wajue zinafika wapi. Wale ambao wanasingiziwa kwamba wako na ufisadi wamewekwa, wameweza kuwekwa ndani na sheria ichukue mkondo wake. Asante. Na kwa kuthibitisha ni kwamba hatutakoma, tutaendelea, lakini saa nyingine pia sisi kama nyinyi tunavunjika moyo. Lakini nasema asante sana kwa kwewe bwana Daniel Orogo, vile vile bwana Gitungo Amwere, vile vile Bi Juliana Olayo na hatimaye Abrams Misoi, na nyote mlioweza kuchangia kwa kutazama, kwa kutuma maoni, na hata wananchi katika kaunti mbalimbali. Bila shaka tutafanya kazi hii wiki ijayo. Nasema asante sana kwa niaba ya wote waliofanikisha. Shukran. Hadi wakati mwingine, taarifa zetu za saa 7 ni hivi punde.